walitoa takwimu zao mwaka 2021 wakisema kwamba barani tuna changamoto kubwa sana ya uhalifu mtandao inayopelekea DGP ya nchi zetu za Afrika kwa ujumla wake kushuka kwa 10%, ambayo ni sawa na shilingi bilioni 4.12 USD ama dola za Kimarekani, ambazo ukiangalia kiasi hicho ni kikubwa sana kama tutakuwa tukipoteza kama bara kila mwaka. Lakini kuna ripoti iliyotolewa na ITU ikisema kwamba sisi katika bara la Afrika ambao ndo tuko nyuma kuliko mabara mengine, tuna kazi ya ziada ya kufanya katika kulinda mifumo yetu ya tehama. Lakini utakubaliana na mimi ama mtakubaliana na mimi ya kwamba tumekuwa tukiwekeza sana kwenye tehama. Tanzania hapa tunazungumzia Tanzania ya kidigitali. Sasa hivi tunafanya miamala kupitia mitandao. Sasa hivi kila mtu anafanya biashara mtandaoni. Sasa hivi watu wanawasiliana kushoto na kulia. Na mambo mengine mengi sasa hivi teknolojia imekuwa ikirahisisha vitu vyetu. Sasa kuwekeza huku kukubwa kwa nchi zetu hizi za Afrika kwenye teknolojia, ni vizuri tusisahau kwamba kuna changamoto zinazozikumba mataifa yetu, hasa tukiwa hatujajiandaa. Watu wanapoteza pesa, watu wanapoteza hiki na kile. Kuna mfano mrahisi sana, bado sijapata takwimu sahihi. Kuna mtu ameibia watu pesa kupitia cryptocurrency huko South Sudan, akaenda Uganda yuko Tanzania. Na ni takriban milioni 41 USD. Na sasa hivi bado tunajaribu kuangalia kwa karibu, ama naendelea kuangalia vizuri kabla sija extrapolate changamoto hiyo kwa watu ambao wanaweza labda wakamrudisha ama kufanya utaratibu mwingine. Ukiangalia ni uwekezaji wa watu waliweka bila kujua mambo haya ya teknolojia ilivyo, mwisho wa siku wanapigwa au wanaibiwa. Kuna wengine wanadhalilishwa mitandaoni lakini hawajui, wanatengeneza mazingira ya kudhalilishwa mitandaoni na mambo mengine. Tukisema tukuzungumzie challenges hapa tutakaa siku nzima. Kwa hiyo kwa kuliona hili, mataifa mbalimbali yameanza kujipanga. Na kwenye kujipanga duniani kote tulikubaliana kimsingi tunatakiwa kuwa na mambo takriban 11 ambayo kila taifa lazima ifuate ili kuhakikisha usalama wake uko sawa. Moja ya mambo hayo ndio hili la capacity building. Lazima tuongezee uwezo wa watu wetu waweze sio tu kugundua ama kubaini, lakini kudhibiti na vile vile kukabiliana na changamoto za kihalifu mtandao katika ngazi ya kitaifa, kibara na kidunia. Kwa sababu hiyo basi, mimi naendelea kutoa pendekezo ama kusisitiza kwamba ni vizuri kwenye mataifa yetu, hususan hapa kwetu Tanzania, tuendelee kuhakikisha kwamba mafunzo haya yanaendelea kutolewa kadri muda unavyozidi kusogea. Kwa sababu wahalifu mtandao wenyewe huwa hawachoki. Wanafanya uhalifu wakiwa na elimu ya kiwango cha juu sana. Kwa hiyo lazima na sisi ambao ni walinzi katika taasisi zetu, katika nchi zetu na bara na dunia kwa ujumla, tuwe tuna uwezo wa kupambana na wahalifu hao katika kiwango ambacho tunakitegemea tukifikie. Huwa mimi na msemo mmoja, huwezi ukaenda vitani ukiwa umebeba mshale alafu unapambana na watu wenye vifaru. By default utakwama kabla hujafika popote. Kwa hiyo lazima tuongezeane uwezo kuhakikisha kwamba tunafika mahala pazuri. Mwisho kabisa, napenda kusema kwamba nitoe wito kwa washiriki. Hakika nimefurahi sana kuwa na nyinyi. Umekuwa ni wasikivu, weledi wa kuelewa, mnajibu maswali vizuri, na kumbuka mpaka zawadi kadhaa niliweza kutoa. Hii yote inataka nilete ujumbe mwingine kwenu, kwamba ulichokipata hapa kisiwe cha kwako na cha kwako peke yako. Tunategemea nyinyi mkawe maambassador huko mnakokwenda. Mkifika huko muelimishe na wengine, kila mmoja akijua na kila mmoja akaweza kujilinda, bara letu litakuwa salama, nchi yetu itakuwa salama na dunia kwa ujumla itakuwa salama.